The program in our county started in the year 2003. That's the time that we started overhauling the prevention of mother to child transmission services, which started in our level 6, that is KTRH, that is KISI, Teaching and Referral Hospital, and then it moved to other facilities. Currently in the sub-county, all the facilities are overhauling the services and they are ensuring that mothers who are living with the virus do not pass the virus to their they are born or unborn babies. Siku yangu ya kwanza kwenda clinic, nilienda nikapimwa nikapata niko na virusi. Nikaendelea pale pale kuchukua tu madawa, nikapata huyu mtoto mkubwa huyu. Nikamlinda vizuri. Tena nikakuja tena nikapata huyu mwingine nimemlinda vizuri na madawa inanipeleka vizuri. Kia Kenya we are supporting a comprehensive HIV program in Kisi. We are funded by CDC. So we are supporting Kisi County Government in the HIV response to address all areas of HIV from prevention, care and treatment, and support. It starts from the community, mobilizing mothers, pregnant women to come to the hospitals for testing, that is in the antenatal care clinics. In Orezi Health Center, here we are in the NC room where we handle all our pregnant mothers. When we have a pregnant mother, we usually start by history taking. We take the history of the mother. After that, we do counseling. We counsel them about family planning, about immunization and hygiene. After that, we do a pre-test counseling to all mothers. After pre-test counseling, we take them through HIV testing. Those who turn to be HIV positive, we counsel them on positive living. That is when we start adherence counseling, whereby it involves a psychosocial counselor and a nurse and a mentor mother. We take a mother through the adherence, whereby we talk about the ARVs, how she will take the ARVs and how she'll be coming for the clinic. For the first time, we usually give a mother a TCA of 2 weeks. Then she'll come back after 2 weeks to tell us how, if she has experienced any side effects of the drug. And then from there, that's when we continue monthly. So one of the good strategies that we have is the Mentor Mother Program, whereby we have women who are positive. They have babies who are less than 18 months, who are HIV negative. So they act as role models for the newly diagnosed pregnant women. So these women are able to work with these newly
diagnosed women. They're able to work with them to make sure they take ARVs, adherence counseling, support groups. They maintain all their schedules, a clinic appointment. They support them, they mentor them, they make sure that they take drugs, they make sure they deliver eventually, after 9 months. They make sure they deliver in the facilities. Mimi ni mentor mother Oresi. Kasi yangu hasa ni kuangalia wamama wajawazito na wale ambao wamekuja upya katika kliniki yetu kwa kuwafunza juu ya HIV. After kuwafunza, tunawa hand over kwa daktari ambaye atawapima hali yao. Yule ambaye atapatikana kuwa na virusi, tunaongea na yeye kuhusu HIV. Ile ya muhimu tunamwambia ya kuwa HIV haiui. Kuna maisha hata baada ya mtu kuwa na HIV. Kwa hivyo tunamwencourage aishi positively kwa kujikubali, kwa kutumia dawa vizuri na kwa kukuja clinic attendance anama appointments vizuri throughout. Haya, my Lola as a mentor mother ni pia kushughulikia awa mama na familia zao. Asa kama mama ameturn positive, tunamuhimiza kama hajakuja na partner wake ama mpenzi wake, kama wameoana, kama ameolewa, tuna mwencourage alete partner yake pia apimwe, na pia kama na watoto nyumbani awalete wakati mwingine wapimwe ili wajue hali yao. Hii ni kuwasaidia ya, kwa sababu tunaangalia mama pamoja na watoto ili mama akiwa hai ata take care ya familia yake vizuri zaidi kuliko mtu mwingine tofauti. Vile nilipata, nilienda clinic, nikapima, nikapatikana na virusi. Nikamaliza clinic yao, nikaenda kujisaidia, nenda hospitali, nikaenda hospitali, nikaza huko. Mtoto akapewa dawa nyingine hapo akameza. Sasa ndo akaanza kupimwa, akapimwa ile 6 month akaambiwa bado uko sawa. Akapimwa ile 1 year and 6 month ikapatikana uko sawa. Sasa hizo madawa zimenisaidia. Hata kwa hospitali kwa nisaidia na macha na sponsor ya maziwa tulikuwa tunapewa pia huko tunakunywa. Lakini niko vizuri tu, sioni kama maisha yangu ni mbaya. We have interventions for the mother and for the baby. We still support the mother and the baby. Mothers continue taking their ART. The babies are also put on prophylaxis. So they continue in the program in the MCH clinics 18 months to 24 months. So the final test for the baby is at 18 months. And when that test is negative, then that baby is declared to be negative. So after the final test, we organize for graduation, what we call HEI graduation. HEI means HIV exposed baby, infant. So we organize for a graduation, whereby we assemble all the mothers and the babies who are HIV negative, and then we have a graduation. So it's a public thing. It's an advocacy tool. Nilipata ugonjwa sikuamini kama nitapata mtoto. Nilikuwa nafikiria hakuna kupata mtoto tena, lakini daktari akaniambia utapata mtoto bila virusi. Nikasema wacha nijaribu. Sina mtoto mwingine na sikuwa na mtoto, nilikuwa msichana. Sasa nikapata mtoto, nikapata mimba ikiwa 1 month. Nikaanza clinic ili nijue nini maelezo zaidi, wanipe advice, wanifanyia counseling, alafu ndio nijue venye nitalea hii mimba. Sasa venye nilianza
Nikaanza kliniki mwezi moja, mbili, tatu, ine, kuna sindano nadungwa, madawa ninakunywa vizuri ile masaa yenye nimeambiwa na daktari. Kama ni saa moja, ni saa moja. Lakini sasa ilibidi, nienda nisae huko town, sisi level 46. Alafu sasa, nilikajere nifila minisila buko nyumbani. Lakini venye mtoto alianguka chini, niliambia daktari, mimi niko positive na nifila binisila biyangu niliacha huko nyumbani, utampea yako. Na alimpea. Nikakaa nasali, wiki tatu, nikafunguliwa, nikaenda clinic Iranda. Mtoto kupimwa 6 weeks, ako negative. Nilifurahia sana. Yani nikitoka hapo nilisikia kweli, maisha bado iko. Kwa yule ambaye, mwenye amekata roho eti hatapata mtoto. Kuna wengine wanakata roho, hawatapata mtoto, hawatapata bwana. Niko na bwana, niko na mtoto, tuko healthy, tuko poa. Ah, nilikuwa na furaha sana nilipopata Milka. Tu yeye anafaa kiatu kile ambacho mimi pia nafaa. Sasa kwa hivyo tunaendelea kusukuma maisha. Ah, kila kitu kiko poa. Kama ni kuanga tunaongeanga tu tunatadiliana kwa umoja. Kasi tunasaidiana kwa umoja. Kila kitu mahali tunaanza kwamba tunajaribu tunaanisana tunaambiana tuko poa. Kwa hivyo naambia wale mashujaa wetu ambao wamekaa huko nje ambao wamepatwa na virusi HIV, naambia bado kuna maisha mbeleni. Wasubiri tu wakunywe madawa. Mimi na bibi yangu huyu tuko LDL. Kwa hivyo sasa tunaanza tuko sawa na pia tunatarajia tuwe zero kabisa. Hatutaki kuwa na hizo virusi. Nataka tuwe zero na tunatarajia huyu mtoto wetu akue tu negative na yeye pia atasaa na tuone wachukuu wakati uchao. Nashukuru sana. Thank you. Lakini wakati nilipimwa nikakuwa confirmed niko positive, kwangu ilikuwa kazi ngumu sana. Nakumbuka Sophie ndiye alikuwa mentor mada huku na nilimpea kazi ngumu. Nililia, hata aliacha kuhudumia watu, tukatoka nje anajaribu kuniongelesha, siongei na yeye. Lakini kwa neema ya Mungu alinifuata polepole, hata nilienda nika default, alinipea madawa nikarudi nyumbani. Siku anatumia madawa, siku kuja sasa clinic, mi nasema tu I'm confirmed dead. Ile tu umejipea kifo ya mapema. Umejipea kifo ya mapema. Lakini Sophie alinifuata pole pole, nikarudi clinic. Tukaongea na nikakuja nikajikubali pole pole. Kujifungua mtoto, nilienda hospitali level 5. Nikapata mtoto wangu vizuri, kukuja kupimwa. Sasa yenye ilinipia furaha kabisa ni mtoto kupimwa, unapata mtoto hana virusi. Hii hata kama umepewa mafunzo ijaingia. Sasa unaendelea kushtuka, au kama mimi niko na virusi, mtoto hana virusi. Lakini unajipea tu raha. Mara ya pili pia, mtoto hana virusi. Sasa hapo nikasema hapa sasa hakuna kifo. Tutaishi. Na mtoto wangu ndio kale kamacheza tu pale, kamefikisha miaka 3 na tunaendelea. Sasa baadaye ndio nikakuja na mimi nikapata mchumba. Lakini mwenye alinipea huyo mtoto aliepa. Yeye alikuwa anajua. Na vile nilipima kumpigia simu nikamwambia, alitoroka kabisa. Simu yangu hata nikimpigia kwa anachukua. Lakini nilijipa moyo juu sasa nimepata mtoto mwenye ako salama, nikaendelea na maisha. Baadaye na mimi nikakuja nikapata mchumba. Tumeoana, tunaishi hapa Jogo. Tukasema wacha tufanye haraka haraka, si haraka haraka mmeiona. Na ninaamini mimi majibu yangu yako LDL na ninajua bado hii haraka haraka yangu pia itafaulu. Austin, tuko pamoja na utajionea tu. Haya, asante. Tata tata tata.
kochoke. Sikaje kochoke. Sikaje kochoke. Our sub-county, we've realized that most of our mothers who are well nourished, that is, we need them to start from preconceptual care. That's where we weigh the mothers. In every ENC visit they come, that is antenatal clinic, when they come, we weigh them. Then if we find that the mother is underweight, that is below 50 kgs, with a BMI of less than 18.5, we put them on the program of food by prescription, whereby we give them the advantage, that is the feeds which are giving the mothers who are HIV positive and who are undernourished. So after giving them the feeds, we continue following them, so that they can attain the actual weight where they are supposed to conceive, the ideal weight for conception. After the baby now has been born now, after the 30 minutes of put on the breast, we encourage this mother to continue exclusively breastfeeding the baby together with the ARVs which they are given, the prophylaxis, up to 6 months. Now after 6 months, the baby is exclusively breastfed together with the child for the rest of, like, 5 years down the line. We've never had any child who has turned negative positive because of the exclusive breastfeeding. Mixed feeding, it's a predisposing factor of acquiring HIV from the mother to the child. So if we get such a mother, we just sit together with them, give them nutrition education, whereby we advise them the importance of nutrition, and also if there's a husband, for example, if it's the husband who has that, maybe he's tough on the baby, or the mother, sorry, we advise the man to come to the hospital, then we talk to him, what are advantages of exclusive breastfeeding, and what are the advantages of giving the mother good health so that she can breastfeed the baby continuously without mixed feeding. Because many mothers say that they don't have breast milk, and understand every mother, regardless of the size of the breast, they have that the enough milk which you can take through the baby for the six months. So in short, what we tell the mothers is exclusive breastfeeding together with their prophylaxis. Yangu mimi nilikuwa before nipate huyu mtoto, mimi nilikuwa na virusi, nilikuwa form 3 nikipata hii ugonjwa, na nilikuwa form 3 hata masomo yinishinda, nikasema hata hii shule nikienda hata hakuna kufaulu, hata nikienda shule mimi ni mgonjwa, mimi hata nitakufa before hata nisimalize shule. Ni nini? Nikawaja mwezi moja sikuenda shule. Mamangu akaniuliza, mbona uendi shule? Siuenda shule. Kamwambia mamangu, ni nini unajua shida? Niko na ugonjwa. Ati ugonjwa gani? Nikamuelezea. Kaniambia hapana, wacha tuende hospitali, upimwe nione. Tukaenda na yeye hospitali, kamuelezea, madaktari wakatuambia, hey, wacha niambie nipewe dawa. Dawa kubwa. Mimi kumeza. Ove. Nilishindwa kumeza, hata kumeza nilishindwa. Mama yangu akaniambia, wewe kitu unafanya? Unachemsha maji,
Alafu kitu daktari kwanza akatuelezea mwenye mpe hizo, nikaenda kwanza nikapewa ma advice na madaktari, wakaniambia hizi dawa ukitumia unatumia hivi na hivi na hivi. Mimi kuangalia hizo dawa nilikuwa nastuka sana. Nasema hizi dawa mimi nitameza kweli? Hizi dawa zimetoka wapi? Kasema tu alitu wacha tu nikunywe. Hizo dawa venye nilianza kukunywa nilikuwa najemsha tu maji kilazi naeka. Nikiweka hizo dawa ndani zinashinda kumeza. Nikaona kitu ninafanya wacha nimeze na uji. Kuweka hiyo dawa kwa mdomo, kumeza na uji, shida iko. Kasema hii sasa shida, mimi sitatoboa. Kitu nitafanya sasa ni afadhali nikufe nitoke hii dunia. Lakini kitu moja inipea advice. Kuna mama yangu hapa. Hii mama yangu sitamsahau mpaka niende mbinguni kama nitaenda. Mama yangu alinisaidia, akakuwa mama yangu wa pili. Akanisaidia. Sio mama yake nimemsema mama wa dawa. Sasa huyu ni mama. Akiwa mama wa dawa sasa anakuwa mama yangu. Juu ya sasa yeye ndiye amenisaidia kabisa. Akanipea advice, akaniambia unakunywa hizi dawa hivi, akanipea advice. Fanya nilikuwa form 3 sasa hiyo shule yangu nikaanza sasa kujitia moyo wacha niende shule. Time to the second time nikaenda shule. Lakini sikufanya vizuri form 4 nikafika form 4 mwalimu wangu akaniambia kitu tutafanya. Nilikuwa mgonjwa hata sikuwa natiweza kuamka. Venye nilikuwa nimeacha kukunywa dawa. Sasa venye nilianza kukunywa hizo dawa the second time form 4 nikafanya exam yangu. Hii exam kubwa sana mimi nikafanya nikatoka shule. Sasa venye nilikaa nyumbani nilikuwa najiuliza sasa hii maisha yangu itaenda aje. Lakini nilikuwa tu najitia moyo kujua huyu mama yangu. Alikuwa anakuja nyumbani ananiambia wewe unafanya hivi unakunywa hizi dawa unakunywa. Nikajitia moyo na kukunywa hizo dawa nikakunywa. Mpaka sasa ikafikia wakati sasa nikasema sasa nimekuwa. Sasa ile shida nilikuwa nayo ya kutoshindwa kumeza dawa sasa nikasema sasa ninaweza kukunywa. Nikakunywa hizo dawa sasa niko vizuri hata niko vizuri nimepata mtoto. Kwa nimepata mtoto nikapata tena na bwana. Sasa kitu iko fani, mimi niko na mtoto ako negative, bwanangu ako negative. Sasa mimi peke yangu ndio niko positive. Hiyo ndio shida. Lakini achipatie moyo juu, mimi niko positive peke yangu, mtoto wangu ako negative na bwana ako negative. Ninafurahia juu ya bwana yangu. Bwana yangu unajua nikikosa kukunywa dawa hivi nikisahau ananiambia wewe hujakunywa ile dawa yako, sweet hujakunywa, amka ukunywe. Ninaamuka na kunywa. Lakini mimi nafurahia sana. Juu hiyo bwana yangu alini kitu ya kwanza venye nilimuelezea ati mimi niko positive. Enyewe alishangaa sana. Before tupate huyu mtoto. Akashangaa kabisa kaniuliza wewe sijaamini. Mpaka akuamini kabisa. Nikamwambia kitu tutafanya tunaenda hospitali tujihakikishe. Na tunaenda hospitali enyewe nilibimwa na yeye akapimwa yeye ako negative niko positive. Akasema enyewe sitakuacha. Juwewe ati wewe uko positive mimi niko negative sitakuacha. Nitakupeleka mimi nitakuoa. Lakini venye alinioa ndiye amenipa mimba, tumezaa mtoto lakini yeye ako positive, yani negative. Ninafurahia juu ya hiyo. Acha umbarikiwe zaidi. Thank you.